But imagine they are beating you three with that, all that. Hiyo ilikuwa friendly. Tuongelee hii friendly kwa sababu tunairuka sana. Hiyo urafiki, mbona mkufunga bao moja kwa hiyo urafiki? Urafiki ndio nilikwambia urafiki. Urafiki hata mnaweza ita rafiki yako kwa ba. Inalingana venye mnaelewana. Ndio, lakini unaweza muita kwa kanisa. Yes. Unaweza muita kwako kwa nyumba. Okay. So you don't have to bully your friend. One minute. Liverpool and Manchester. Yes. Now, mimi ni kwa the very good position to talk about Manchester and Liverpool when they are playing. Yes. Because you see, where we attack, we are not attack. Yes. Watch a mini wonge. I know Manchester, you are weak. Let us accept that. You are weak. Because I need it. Compared to Liverpool, you are weak. Hata tukisema tukiongeza uli juu watu wanasikia. You are weak. Sasa kwa Liverpool hata kutumia mount kwa wing. By the way, nilisikia mnakosa mount. Okay, hello guys. Karibu tena kwa Football Fans Club. Show ikiwa ni the pre-season talk. Hey, kwa meza yangu leo nimepatana na wazee. Leo meza imejaa. Na at least nimepatana na I don't know if it's the one of the youngest ama is the only Liverpool fan mwenye ni young na anajua kutumia X na Facebook in this part of the world. So mimi ni host wako Anande Zona Zola. Tanzania wewe jamaa wa Liverpool. Yes, kwa majina ni chairman Liverpool fan. Wanasema the youngest. Ebu ona tu hiyo kiburi. Mdogo lakini anajiita chairman. Ah, ni kweli, kweli, kweli. Inajulikana. Tuko wachache lakini kwa hawa wachache bendera sasa. Wewe ndio kiongozi wao. Yes. Okay, wewe ndio JZ wa Liverpool kabisa. Mr. Marindi hapa alafu na Poken mwenyewe. So guys, kumekuwa na mechi kadhaa zimepigwa jana. Siko kuongea leo. Liverpool imemtandika, imemkalifisha Manchester United 3-0. Chelsea imevurutiwa chini na Man City. Lakini hao imeanza kuwa kawaida. But Manchester United juzi tu hata sijaisha siku tatu mmepigwa na Arsenal juzi. Kwa mkia sasa hivi mmepigwa na Liverpool. Mmeanza kuwa tu jamvi la wageni na mapema ama where do we put you? Najua hata sauti una. Ungekuwa ushaongea. You know Hernandez mimi kwambia kila siku. Yes. Hii ni pre-season. Mm. Na ukisikia kitu inaitwa pre-season ama friendly, ni mchezo wa urafiki. Mm. You don't have to be more serious. You know, Manchester venye nilinashindanga kuambia hapo. Manchester ndo tunajaribu kuchipanga. Ukiona most of first 11 Manchester hata ndo tumeruti kwa training. Na ukiangalia Liverpool, unajua Liverpool walikuja wakiwa serious sana kwa hii game. Ni kama walikuwa na revenge ile ilikuwa ya FA tuliwatoa, ilikuwa semi ama quarter. walikuwa na hiyo machungu. Ukiangalia Manchester, hata ukiangalia okay, timu yetu jana ilikuwa na more youth. Jana wadoko sana wengi. Na walikuwa wameweka akina Sala, nini machinery. Watu wakubwa wakuu, machinery. You know, unaenda vita kupigana na. Sasa unaitikia mlikuwa na machinery. Unaenda kupigana na vita na demu, umepepa panga, kisu, rungu. Hapana, naenda tu na ngumi. So sisi tulienda na ngumi. Hatukuwa unajua tutaki kuchoka. Plus unajua sasa hizi ukipewa ugali na mrenda. Kwa jirani na unajua kwako tu samaki imepikwa. Kwa unawezi kula na huwezi kula sana. So unajua unaacha space kidogo ya ugali na samaki. So unajua sisi tuko na game. Ambapo si game tu ni kikombe. Lazima alafu unajua injury ndio hizo zimetuzoea zimeanza. So unajua hata kocha ameokopa. So anaweka tu mound kwa midfield, akimbie kimbie tu lakini sisi Manchester niliwaambia Manchester tulianza from chini kuchipanga vizuri. Kiangalia hata Sporting director tulisaini kutoka Newcastle, mtu anajua mambo, mtu anajua kuchipanga. So ukiona tunaweka hawa youth wakimbiza akina Sala akifunga akitupika kifua, hakuna kitu anafanya hapo. Tutapatana tu kwa kikombe kubwa tena. Iko shida. Tutapatana tu kwa kikombe kubwa. Tutapatana tu kwa kikombe kubwa. Unajua mambo kama sisi. Sisi tukipigwa tunasema tumekuwa. Unaona hata Sala, unaona hata tunasema tuko chini ama tunasema ukweli. Unaona hata Sala. Unaona defend. Unaona hata Sala. Alikuwa ma defender alikuwa amemjua sana. Ameenda amebadilisha hairstyle. Ananyo kichwa inakaa ya mbukinye. Sasa mkuu mnajua huyu ni Sala. Hapo unajua ni Sala. Ndio afunge, si ndio? Hapo na kichwa kubwa inakaa kama mbukinye. So, hapo na silinda kwa. Kwa hii story iko kitu moja la kataka. The fact that hao watu
Manchester has never accepted any defeat. Hiyo iko on table inajulikana. Hata mge hata hii friendly mgeshinda. Simgekuja mseme oh tulikuwa tumejipanga vizuri sawa sawa. Hata hawa watoto hawa ndio watakuwa future. Lakini jua wamelose. Ati tulieka tu watoto. Haiko inahitaji ati tujitume sana. Kwa kuna mtoto mmoja wakuweka. Unajua kitu ya maana ni ati pia sisi tulikuwa na watoto kwa hiyo squad. The fact that sisi pia tulikuwa na watoto kwa hiyo squad na nyinyi pia mlikuwa na first 11 kwa hiyo squad. Hakuna mtu aliongelea hiyo. Hiyo iko sawa, hiyo mmepitisha tu. Lakini the fact that mli lose lakini you had first team players kwa hiyo squad. Some but yes. Not all. Hata sisi like you. Sisi mlikuwa naweza hesabu. Tulikuwa na Sala kwa hiyo squad. Kipa hako hata ukipa unamjua? Hamjui. Ukienda kwa defense niko nate peke yake unajua. Iko mtu unajua? Haujui. Tukienda midfield. Tuingie tu midfield. Nani kukuuliza nikuuliza wakati yenye Liverpool tutandikanga kwa final. Ilikuwa final. Yes. Yeah, ndio. Yeah, unakumbuka vizuri mwana James. Ulikuwa umeweka watu wa Manchester hatuko na amani. Na ulikuwa sema Liverpool sio walikuwa walikuwa. No, nakumbuka vizuri. Ni mnaenda kwa jana. Sikia na amani. And what happened? Ndugu yangu. Tukiongelea mambo ya Liverpool na Manchester, mtu wa Chelsea hata asiongelee. Ni kama ni timu ya mademu. Unaona no. Sasa unajua mtu amepigwa bao 8 mtu amepigwa bao 8 preseason mtu amepigwa bao 8 in less than a week yeah. Ni wiki moja is next less than 7 days yoma bao 8 sisi wenyewe tutoboka bao 6 na Kaiseto anapiga assist. Okay, tunakuja kwa story ya Chelsea. Nataka kwanza tu niambie kuhusu hii Liverpool. Yes, Liverpool Jurgen Klopp alienda mkamleta kipara anaye Anslot ama Anslot. Yes. Mechi ya kwanza alinyoroshwa. Yeah, but from there. I don't know. Kuna jina wanatumia kiluya hapa. No, huyo ni Anslot. Kuna jina usichanganye. Ernest. Ernest. Kama ni Ernest bwana. So, usieka R. Eh, yes. Ooh, Mr. Slot. Yes, Mr. Slot. Eh, baada ya kupigwa mechi ya kwanza, Liverpool imekuwa pia different side. Tumeona a lot of improvement. Yes. Juzi tu imepiga Arsenal. Yes. Alafu imepiga Manchester United. Unajua ni vile tu maybe amukupanga na Chelsea ama na Tottenham. Maybe wangekuwa in the line ya kichapo. Mimi ningetaka Are we seeing another Liverpool yenye iko ready to fight for the title? No. Kama ile ilikuwa ya Klopp ya 2020. No, news is nanifikia kwa mtandao ni ati tunaanza signing hii season. Hii wiki. Yes. Alichukua new players in. Ukiangalia McAllister, the likes of Szoboszlai, those are new players in. Like alikuwa shapanga retirement. Alikuwa anajua the fact that mimi naenda kikosi bado itakuwa inasimama. The only problem mimi naweza kubali kwa nayo number 6. Hiyo naye hatuna, aliumia cause of the club. Hatuna. Yes. Watu kinyoo vile wanavarnaga wao. Kuna watu wa Chelsea. Kinajaribu kusema. Acha tuangalie silinda baadaye. Kinajaribu kusema ni ati si ati squad yetu iko mbaya. Iko some academy players wenye walikuwa on loan wamerudi. Naelewa sisi hatusainingi sana. You know like Chelsea wamepiga signing as just 7 players. Pesa my friend, money with money to spend time on the match. Shida ni moja. Just go there. Na sign haionekani. Unaona? The afadhali ubaki na squad uko nayo uiamini. Sawa? Work na hiyo squad. Ile shimo inaonekana, jaribu kufix. Mimi nikisema kama Liverpool fan, najua shimo iko ni ya number 6. Yeah. Tunashinda tukiforce McAllister hapo. Tunashinda tukiweka Endo hapo. Endo is not a problem, but miaka pia miguu inakataa. Tukapata number 6 inaweza kuwa very okay. Striking, Nunes. Akijota akistay fit, inaweza furahi sana. Kipa ada tuwezi ongelea iko sawa. Defense yangu mimi siwezi complain. Mid yangu number 6 peke yake. Kuja msimlaumu. So okay, najaribu kusema. Anslot, the fact that ajaingia na akasign, I think that is very wise. Yeye kwanza analyze, aone kikosi vile iko, kama iko shida kwa, iko shimo mahali, iko shimo. Usikuje tu na 10 players unamwaga inakuwa vibaya. Piga hesabu. I think from your explanation, bro. Uja mama ni ataka, direct. Bro. Direct. Sawa, dakika moja moja. Bro, my friend. Acha nikwambie kitu moja. Liambie. Najua England. Mimi usema ndo liki ngumu sana duniani.
na being the fact that Liverpool mtacheza Champions League, yes, mtacheza league, yes, mtacheza FA, mtacheza Carabao, lazima ndugu yangu mkuwe na depth. Mm. Sawa. Really? So uwezi niambia ati mtu ananua wachezaji 10 alafu ana flop. Hao wachezaji 10 watakusaidia mahali. Mm. Unaweza chukua wachezaji useme hao ndio kucheza Carabao na hizo vitu zingine. Nunes akipata injury Liverpool saa hii, mko na striker mwingine? Jota ako hapo. Nunes ako hapo. Okay, ukilinganisha ukilinganisha performance ya but Jota. But imagine they are beating you 3 with that all that. Hiyo ilikuwa hiyo ilikuwa hiyo ilikuwa friendly. Ah, tuongelee friendly kwa sababu tunairuka sana. Hiyo urafiki, mbona mkufunga bao moja kwa hiyo urafiki? Urafiki ndio nilikwambia urafiki. Urafiki hata mnaweza hata unaweza ita rafiki yako kwa bar. Inalingana venye mnaelewana. Ndio, lakini contribute unaweza muita kwa kanisa. Yes. Unaweza muita kwako kwa nyumba. Unaona, so you don't have to pull your friend. One minute. Liverpool and Manchester. Yes. Now mimi ni kwa the very good position to talk about Manchester and Liverpool when they are playing. Because you see where unataka wewe anakuwa attack. Wacha mimi niongee. I know Manchester you are weak. Let us accept that. You are weak. Compared to Liverpool, you are weak. Hata tukisema tukiongeza uli juu watu wanasikia. Sababu ukaribu, wanaanza kuongea tu pole pole. You are weak. Sasa kwa Liverpool, aizuru, hata kutumia mount kwa wing. By the way, nilisikia mnauza mount. Unajua Manchester nilimwambia last time, kuna mambo mengi mnaharibu. Hakuna vile unaweza ambia mtu utaenda. Unaona kama sasa itens. Tuseme tuambie Gallagher utaenda, akaleta shida. Bani yeye kidogo. Namba ya space ya guy kwa nje. Sasa nyinyi mnaambia mount utaenda, tena mnangana na yeye, mnafanya nini? Mliambia nani koji? Huyu ni Ten Hag. Ati anaenda pako kwa mguu akaanza kutafuta mwingine. By the way, ofreti tukumwa tumekundua mlikuwa mtafuta nani? Waliendea Maresca bwana. Bado wakatua jezi imeenda kuchukua, wakaenda kwa nyemelee bwana. Ado haitaki hiyo deal. Maresca akawakataa. Mwenyewe amesema, sio sisi tunazo. Timu inajulikana kuibia watu players ni Chelsea. Kuna kitu umeniambia ambao naweza relate na story ya Chelsea. Yes. Anslot amekuja Liverpool, ameenda pre-season na wale wachezaji Liverpool walikuwa nao. Yes. Amepiga nao at least friendly ambao unaambia sasa from next week ataanza kufanya signing. Unlike Enzo Maresca mwenye alikuja na kwanza akaanza kukuja paka na wale wake walikuwa nao Leicester. Yes. Akaongeza. Mm-hmm. Na ameendelea kuongeza 18 years, 19, 20. Ashapanga list ya wale ataki. Kwa defense nimeona ametoa kwa keeper anatoa mmoja defense na anatoa defense anatoa chawa Gallagher striking ni kama attack Jackson. Jona Jackson hajapewa game. So, Enzo na Gallagher jeans. Mimi angalia situation ya Chelsea unaweza sema nini? Mimi niko na marafiki wa Chelsea, mafans. Actually nimeachana mmoja kwa nyumba sasa. Mm-hmm. Like Chelsea wakiongelea mtu anachoka tu, like tumesign tena. Nani huyo tena? Unashindwa. Yaani hata anachoka na signing. Why are you signing? Utaelezea una sign ya nini? At hii position iko na shida. Iko na shida. See you work with this guy mwenye yako. Wewe mwenyewe umekuja sasa. Coach, naongelea coach wenu. Amekuja sasa. Si ndio? Si mtu analyze, unaangalia shida iko wapi. Umekuwa from another team. Of course haujui shida iko hapa. Si mtu anakaa ndani. Unaona penye shida iko. Unatoa hiyo shida, unabadilisha, unatoa, unabadilisha. Si hivyo. Si garbage in, garbage out. Unatoa sasa sasa hivi wataenda tupe Modric. Yeah. Waende walete mtu mwingine waweke kwa hiyo wing. Mtumba mwingine mkepe. Waweke kwa hiyo wing. Kwani atakofoa? Ataenda according to. Kwa sasa mna rush these things. Hiki tu ningekuwa tu huyo coach pigeni hata Pochettino kumuuza ilikuwa makosa. Ningepiga tu hesabu sema 2 years, si ndio? Tujaribu hawa watu, si ndio? Wakikataa, tukiona Modric ako slow kidogo, tumjaribu mwingine, akikataa tulete mwingine. Tumejaribu imekataa, si ndio? Unaenda unaleta kipa umenunua tena kipa. Sio nani, acha nikwambie. Wewe umerudisha Sanchez ndo anachika. Wewe umesema ulikuwa unakuza kwa Chelsea. And thank God wewe umejiita chairman. Sanchez. And sasa for fans wa Chelsea unakutana nao, mimi ndio chairman.
So waje nikuambie. Hao watu waliwako na jibu ya kujibu. Waje nikuambie. We are very much happy to sign. Kama ulikuwa nikuambia tu tu sign hawajui kwa nini wanasign. Waje niwaambie. They are wajui kwa pigo na they are not chairman. Sasa mimi waje niwasaidie. We are very much to sign. But we are signing young children. Not even young boy. Hebu tuambie kwa nini. Young children. Because you are trusting the process. Ronald. For your information, our daughter on a sign, I'm a sign, while to ambient in Akinanan. Good. Give me a Akinanan. Number one. Give me enough time. Yes. Because I'm going to buy them correct. Yes, I'm going to buy them. Yes, 20, 20, 20. Sema. Ndanae kwa hapa kwa hapa. Tukona Kendry. Yes. That is from Equator. And I pick a number then go first team. But imagine. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. And people are complaining now. We already have support and we are looking for support. Yes. My friend, you see, we are saying that Enzo amekuja juice na ameanza kusign. Hiyo kitu tunakondemn kwa sababu yani aweza akakuja hivi na anza kusign. Hiyo wewe wa Liverpool unakondemn hiyo. Hata mimi mwachezi na ikondemn. Kwa nini anatoa wachezaji wengine anatafuta wengine? Na chakata hata wiki tatu wewe nini mwezi. Sasa ndio unaongea. Sasa muongea bana. Sasa ndio unaongea. Kwa sababu by the way the guys keep going for wrong players. Ameenda kwa nani? Kalaka. Anatufukuzia Kalaka anapeleka wapi? Alafu ameniku kwa Leicester, amepeleka maleta huko jana mwingine. Anaitwa nani? Bruce Bioe. Kwanza anaitwa Shimo. Kwa nini maji anamtetea Shimo? Kalaka kwanza mimi personally mimi I hate Kalaka. Ni racist sana. I hate Kalaka. Ah, huyu mtu ako very racist. Mimi namrajia aunge mkubali kwa sababu. Namhate bana. Huyu jamaa hapendi wa blacks bana. Utaamka kesho upate tumekuja manje za kutoka. Acha nikwambie. Huyu jamaa wa Chelsea hakuna kitu anaongea. Kwanza akisema Manchester ni weak. Kwanza sasa Chelsea ndio weak. Acha nikwambie. Manchester is weak by the way. Unajua mnyi mlienda Europa by the grace of God. No, nimebeba kikombe. Nimebeba kikombe. Nimebeba kikombe. Hiyo iko sawa. Wao watu walinoka kununua manje Man City. Wakaenda kwa Boga leo. The whole week. Wanakuja kupiga fine. Acha niwaambie. Acha niwaambie ndugu zanguni. Hakuna grace of God hapa. Wewe unajua tu vizuri. We fought for it. Sheria inasema. My friend, we fought for it. Sheria inasema eh, ukitembea na mwanafunzi utashikwa. Yes. Wewe mbona unaenda kutembea na mwanafunzi? Ah, sasa hii ni kitu mlikuwa kama mutual agreement. We are all Manchester. You see, and we are the oldest. Hakuna mutual agreement hapo. Unajua tu vizuri ukishinda FA Cup utacheza Europa. Simple. Tuliona tusingangana na hao wajinga. Acha sisi tufanye nini? Imagine from Manchester walikuwa number 8, sisi tuko number 13. Can imagine. You are all competing the numbers. What all the way back at number 6. Guys, let's do this, eh? Can imagine. Let's do this, eh? Mm. There's a very serious debate here. And I think we should reschedule it again. Maybe tomorrow or the day after. You will labda kuna mtu hapo nje pia la anataka kuja kukalia hapa. Tufanye hivi. 10 seconds. Final remark. I think you are heading in the right direction. Now talk about LFC. Ini LFC naongelea. It is the right direction. The coach that we have brought in, I cannot asijamuona kwa the real game. This is a friendly. Hii ni team dogo dogo. This is a friendly. So siezi sema. Siezi sema. No, we are not. Sisi watu wa
prejudge vitu kwa kuamua vitu mapema lakini kile anasema it is the right direction. The fact that ametoa people ametoa players from academy amewaleta ametoa players from low na amewaleta anajaribu kuelewa I think it's the right direction. So we sit watch and wait. We are still a threat. Let me make this very clear. Msione tumechange Klopp yuko it is 10 vibaya. Seconds remember yes yes msione tumetoa Klopp tuko vibaya no no actually tumeshinda hizo game bila six actually we alikuwa anasema tumeanzisha main players bila six key players starting 11 tumeshinda hizo game 3 so I think it's the right direction kwa saa hii. I think if we keep on supporting the coach Klopp aliacha a very good regime akasema to support the guy hatujui kia anaweza leta but tunajua itakuwa mbaya kama tutamsupport hiyo tuko sure nayo so we support the guy si tuko behind and slot till next season tumengoja sana thank you Mr. Marindi ambia madaktari wenyu kitu juu hapo hapo kwenyu naona ward inavaa hii space ya ward inavaa hii madaktari hii madaktari mmeongelea sana Manchester sasa tumetandika vitanda sana kuliko watu waenda kwa uwanja vile nilisema tumeleta new sporting director I think kila kitu chakua sawa ukiona Manchester venye injury tena zimeanza kama last season injuries cost last season to underperform I think and I pray God that these injuries zimeanza tafadhali zituachilie ndio Manchester yuake Manchester red tunajua and I will tell you guys kila mtu apange nyumba yake mambo ya mtu kwanza kulia ati oh analeta nani sio anafanya mtu apange nyumba yake sawa sawa na mlekeze viuno next season tunawaka mambo moto mbaya tunawaka moto mambo mbaya watu watanguka sana JJ anguka nayo tukimaliza sasa mimi wacha niambie wa fans was it is team zingine zenye wanachochocha mambo na kusema tu sai that is my friend here mambo na kusema tu to excuse that is my friend here come business ngine season atakujua kama kama Maresca ni mzuri ama ni mbaya. Sisi kwa upande wa coach we are very much sorry. Because coach no anaenda hata na mechi 3. Hiyo nazo tumtambui. So kitu yenyewe tunatambua ni Chelsea as a Chelsea fraternity we are very much sure we are going to perform. Atujui kama tunaenda kutumia mbinu gani kama ni ya coach win games we are going to use it. Kama ni kutumia players win unajua na season ikiisha we didn't use Pochettino to win games. We used players to win games. Because Pochettino target yake ilikuwa imeisha. So we went yani wachezaji waliamua kwenda ku win games. Yes. So this season my friend let me tell you guys. Sorry. Let me tell you guys. This season Chelsea is going to be a very different team. And I'm happy because now I'm having my friends here and they are seeing what is happening. It's going to be different. So we are going to win, we are going to win everything except Champions League. Tapigwa sana. Ah. Okay guys, I think I'm loving what I'm saying. Champions League. We are almost winding up the pre-season talks. We've had these talks for long, but it's just next weekend we are having the community shield. Manchester Derby. Then from there, we do away with the pre-season talks. We start the real talk of the EPL season and the new football season is starting. So guys, if you've not subscribed to this channel, Mazi, na kuomba Mazi, hiyo ndio support unaweza tupatia. To support Mazi, subscribe, like, share. Piga comment yako hapo pia ujue, tukwambie kama wewe ni mtu wa Chelsea. Moresca analaumiwa sana. Na wadosi wenyu. Kama ni mtu wa Liverpool. Slot. Manzi. Anawapelekaje. Kama ni wewe mtu wa Manchester. Ki... thing ni wanasema mnaongelesha madaktari kuliko coach. Sisi tuko na message. Kama wewe ni mtu wa Arsenal, maze space yako iko. Tutakusongea ukuja hapa katikati. We need David Podo this table. So guys, have a good night.